Kwanza nishukuru Mheshimiwa Rais kwa kuandamana nawe kutembea hapa, na Mheshimiwa Rueda vile amesema ni mmoja wetu bunge ambaye ni kiongozi shupavu sana. Huyu Mheshimiwa Rueda kama hajanena na Kiswahili bunge, hatusikii kama bunge kuna mtu amenena. Na mnajua yake ni ile Kiswahili sanifu, sio kama yangu ya kuomba omba maji. Kwa hivyo nishukuru Mheshimiwa hata kwa kazi safi unayofanya hapa. Na Mheshimiwa Rais, najua Mheshimiwa Rueda akiongea bunge kila siku, yuasema Lamu East ndio constituency pekee yake Kenya haina hata milimita moja ama sentimita moja ya lami. Lakini leo wewe Mheshimiwa Rais umekuja kuwazindulia watu wa Lamu East huu mradi wa kuweka barabara ya lami hapa na mradi huu wa vocational training college. Mheshimiwa Rais, nataka nikubaliane na viongozi walionena mbele yangu, hasa Waziri Duale ambao wametuuliza tukiwa viongozi, hasa viongozi wa hapa Lamu, tuna changamoto la mambo ya ugaidi na utovu wa usalama. Nitajiunga na Mheshimiwa Duale kuwauliza hasa viongozi wetu hapa Lamu, tusiwatenganishe wananchi wetu kwa misingi ya dini, ya kabila ama ya watu watokako. Sisi wote tukiwa Lamu, sisi ni wa Kenya. Na kila mtu ako Lamu na ako Kenya ni Mkenya, na kwao ni Kenya, ako na haki ya kuishi Kenya. Si ndio wana Lamu? Kwa hivyo viongozi, tuchunge tu ulimi zetu, ndimi zetu, tusije tukawatenganisha wananchi. Adui wetu ni ugaidi na umaskini. Ugaidi, Duale na huyu pia Somolo na Kindiki watapambana na magaidi. Umaskini, huyu rais wetu na serikali ya